Vijana watakiwa kuweka safi mazingira yao ili kutokomeza uharibifu wa mazingira. Hayo yamesemwa na Katibu Mkuu Mtendaji wa Baraza la Vijana Zanzibar, Ali Haji Hassan, wakati alipokuwa akiwapongeza vijana wa Mtwara Pwani pamoja na pale mkoa wa Kaskazini Unguja. Kila kitu tukiyaharibu, ndio maana sasa hivi tunalalamika joto limeongezeka kwa sababu ya uharibifu wa mazingira, moja katika changamoto hizo. Kwa hiyo mimi nichukue tena nafasi hii kuweza kuwapongeza, lakini pia nawapongeza kwa sababu ni vijana wa Baraza la Vijana. Na hii inaonesha wazi kwamba ile dhamira ya kweli ya Serikali ya Mapinduzi ya Zanzibar ya kuyaanzisha mabaraza ya vijana, kwamba yanatekeleza kwa vitendo, na tuwaombe vijana washughulike mambo kama haya, na tunataka tuwaone mabalozi wa mazingira mbalimbali katika nchi yetu. Sasa hivi tunaona kwamba dunia sasa hivi, moja katika ajenda kubwa duniani ni swala la mazingira, ni swala la mabadiliko ya tabia nchi. Kwa hiyo mimi ni waombe tuendelee. Naye Mohamed Juma Ali, ambaye ni mwenyekiti wa Baraza la Vijana katika shehia ya Mtwara Pwani, amesema kuwa walipewa mafunzo ya kuatika vitalu na shirika la Mwambao MCC. Pia amesema kuwa kutokana na changamoto zinazowakabili, hivyo mbegu hizo zimeanza kuharibika. Jina langu naitwa Mohamed Juma Ali, ni mwenyekiti wa Baraza la Vijana shehia ya Mtwara Pwani. Kama ilivyo kwamba Baraza la Vijana ni taasisi ya serikali iliyoanzishwa rasmi kwa mujibu wa sheria ya mazingira kama mnavyoona, kwa ajili ya kurejeshea. Na hapa tupo katika kitalu cha kuotesha mikoko hii, aina mbalimbali za mikoko, lakini kama mnavyoona kwamba kuna aina chache sana za mikoko hapa, kwa maana kwamba kuna aina nyingine ambazo moja kwa moja hatuwezi kuatika vitalu kama hivi, na kwa sababu ya mbegu ni chache hapa kwetu shehia ya Mtwara Pwani. Kwa hiyo hichi kitalu kimetokana na kuna kijana kutoka Baraza la Vijana shehia ya Mtwara Pwani alipata mafunzo ya kwenda kujifunza Kenya. Kwa hiyo ikawa ni maazimio, baada ya kurudi tukatengeneza hivi, tukapata maelekezo kutoka shirika la Mwambao MCC, na wao wakaja hapa kwa ajili ya kutupa mafunzo. Kwa hiyo kama mnavyoona kwamba tumeanza kuatika mwaka jana hizi mbegu, lakini kutokana na changamoto mbalimbali ambazo tumekabiliana nazo, kuna nyingine zimeweza kuchipua, kuna nyingine ambazo hazikuweza kuchipua, na kwa sababu ya hali ya hewa kama mnavyoona kwamba hii hapa hii inaitwa michu. Hiyo imekomaa kwa sababu zimeatikwa humu, lakini hazikupata ile sehemu husika, yale maeneo ya kwenda kurejeshewa. Zimekaa hapa muda mwingi sana. Kwa hiyo hivi vitalu kuna vingine hapa tumechukua tukaenda kupeleka kwa shehia jirani, shehia ya Mwanda, na wao walikuja hapa kwetu sisi kwa ajili ya kujifunza namna ya kuatika hizi mbegu. Tukawapa hiyo elimu na wao kule wameenda kufanya. Kwa hiyo kama tutapata nafasi, basi pia tunaweza tukaangalia namna gani wao wameweza kwenda kufanya. Lakini huku kwetu kama mnavyoona kuna nyingine hapa tumeweza kuchomeka, na kwa sababu hatujakuwa wataalamu sana, kuna nyingine tulikuwa tunafanya, kuna mambo mengine tulikuwa tunafanya kwa sababu ya kuona kwamba je, tukifanya hivi tunaweza tukafanikiwa. Sawa? Na ndio maana hapa mnaona kwamba nyingi zao zimekufa na tumestop kwa sababu ya hali ya hewa. Lakini pia tumegundua kwamba hili eneo ambalo tumeweza kufanya, kwa sababu kuna maeneo mengi tumefanya kule hapo mbele kidogo zipo, lakini kutokana na sababu ya hali ya hewa, basi hata hizi nyingine zimeweza kufa. Lakini pia tukagundua kwamba hii mikoko haitakiwi kuatikwa sehemu kama hizi za maji chumvi, kwa sababu hapa maji chumvi yanafika, maji makubwa yanakuwa yanafika. Hata juu tunaweza tukaatika. Yaani juu tunaweza tukaatika na ikaja baadaye tunaitoa kule juu kwa ajili ya huko kuipanda. Na sio toka mwanzo toka inachipua, toka ianza kuchipua ikainapata maji chumvi. Kwa hiyo tumegundua kwamba
kuna sababu kubwa ya kuwezwa hii kuichukuliwa kuatikwa juu. Sambamba na hayo, naye Naila Bakari Fum ambaye ni katibu wa vijana shehia ya Pale amesema kuwa mazingira ndiyo kila kitu katika maisha. Hivyo amewaomba vijana kulinda mazingira ili kuepukana na maradhi ya aina tofauti. Jina naitwa Naila Bakari Fum, ni katibu wa baraza la vijana shehia ya Pale. Sisi kama vijana tumejihusisha na mradi huu kwa sababu tunaona mazingira ndio kila kitu kwenye haya maisha. Na tusipolinda haya mazingira yetu tunaweza tukakabiliwa na changamoto tofauti kama vile ni joto, ukame na maradhi tofauti. Sisi tumejiingiza kwenye kulinda huu mto kwa sababu huko enzi za mababu zetu au mabibi zetu waliutumia huu mto kwa ajili ya kupata maji, kwa ajili ya kufulia, kupikia, yani shughuli zote. Hivyo tukaona na sisi ni bora tuulinde, na jinsi tunavyoulinda ni kwamba tuna kipindi cha kiangazi hii miti ndio inazaliwa sana. Mpaka dakika hii hatuna ule ujuzi mzuri kama kuna mbegu tunapanda lakini kipindi cha kiangazi tunakuja tunaifyekea miwazi vizuri, na ambao tunaona umetoka sehemu ambayo hautonyoka, kwa sababu wateja wetu sana wanapenda ile miwazi ambayo imenyoka. Tunaukata kabisa ili kuondosha kichaka baadaye. Reda Ali wa Mshindo TV. Usisahau kusubscribe, kulike, kucomment na kushare Mshindo TV.